Okay, Miss Brian, let me call him today. Suli nimbenga shpansi. Inalia, inalia. Umekatika. Pana. Anakuanga busy by the way. Weye mara ako job, mara analala. So, anakuanga busy sana. Easy ni ignore, I'll busy ni ignore. Kaya yake amekata. Mimi naona amelala. Ujua kilala, asikiangi simu ikilia. Akilala izisikia simu ikilia. Ama anatembea, ujua kitembea, anekanga simu flight mode. Aizishika simu, ama aneka kwa mfuko na iko silent, so aizisikia. Hei, ngombe yangu imenyamaze, hebu acha nipigie simu, eh? Go girl, mpigie. Simu hashiki, inalia na hashiki. Ako wapi? Ako wapi? Wede mbeza sana. Ama kuna ule dem. Karo, eh? By the way, I need to join me in there. Hey, ashiki simu yangu. Moja. Anati, hiyo simu yake inakuanga always hapa, hapa. Anakuanga na simu hapa. Mbona ashiki? Hey, akona nani yo? Akona nani? Lazima nijue. Hey, ata nijua. Mbu nitaenda kutafuta. Laura, Laura. Sumeo na hapa vike. Suna mjua nga? Hey. Atanijua mimi, atanijua. Hey. Ni simu yangu naile, ni simu yangu inaignoriwa. Ni simu yangu inaignoriwa. Sawa. Tutapatana. Akajua penye tutapatana. Atajua. Imagine I've been calling Brian since yesterday. Stop crying. And he's not been picking my phone. Okay, let me call him. It's ringing. It's ringing. Not picking up. He's not picking. Wait, what did I wrong? Did I do wrong? Do I deserve this? You don't deserve it. I deserve better. I deserve better. Mimi siwezi kuwa nateseka hapa na leo kila siku. Mbona shingi simu yangu kwani yangu? It's not what you